Majina anaitwa Njogona na mimi ni mfuasi wa Jubilee. Na hiyo Jubilee yenye sio ile imeenda kwa Ruto. Mimi niko kwa Jubilee yenye ime remain kwa Azimio. Na kwa sababu kabla sijaingia kwa manda, kwa sababu hapa Embakasi tumekaa bila mrizi kwa wingi Azimio, mtu wa Jubilee, ningependa mheshimiwa John Dirangu ama Samuel Karanja akaribia hapa atupange vile tutafanya maandamano kama watu wa Jubilee. Na wakifer wakishindwa kufanya hivyo, mimi kama Njogona niko tayari kuongoza vijana na wazee wa Azimio wote tuandamane. Wote tuandamane kwa sababu hii Kenya mahali tumefika, hakuna kitu ingine yenye inaweza tusaidia isipokuwa hiyo maandamano. Tumejaribu binu mingi, tumeenda mahakamani, tumejaribu north and south, lakini hakuna kitu inatusaidia. The only solution yenye Ruto anaweza sikia ni maandamano. Kwa hivyo nikiasa kwa manda, niingie kwa manda direct. Ati kuna wabunge tourist, waziri, minister tourist, Sure Moses Kuria, miezi tatu nchi 19 umetembea. Nchi 19 na hakuna resort umekuja nayo. Unakuja tu kufunga China Square. Baada ya kurandarada kukitumia kodi letu kama wa Kenya. Nchi 19. Unataka uende nchi 100 ndio urete matokeo hapa? Ama utaenda nchi 50? Bwana Moses Kuria, ulibahatika kupata kazi. Ulibahatika kupata kazi yenye sio haki yako. Wagwereirio kiona wera kindu tano geire. Uhenereirio hau ni Ruto. Ukahuthagirwo ta ngui ya ihita. Wewe mtu anaenda kuita na mbwa, akipata sungura anakula sungura, mbwa anapewa ngozi. Hivyo ndivyo Moses Kuria na Gachagua wanatumiwa. Hawaoni the bigger picture. Ruto amefunga nchi yote, 3/4 of our country is rocked. It's rocked. Ukipita Isiolo unakutana na marisasi. Ukipita Garissa, ukipita hapa Laikipia unakutana na bandits. Ukienda North Rift ndio hao wanaua watu huko. Ukienda Garissa, Duale yako hapo na bomu. Wamefunga hiyo eneo yao yote, wamebakisha Western na Central. Huko ndio uchumi ya kuendesha Kenya yote inatoka. Uchumi ya kuongoza Kenya yote inatolewa Central na Western. Ruto amefunga huko kwingine kuote, hapa kwetu ndio anakuja kurokota tax. Na anatuua na hiyo tax. Na saa hiyo Ruto mtu mkubwa kama yeye anafuga kuku kama mama yangu. Mama yangu akifuga kuku, Ruto anafuga kuku. Sure Bwana William Ruto. Man up. Wewe ni president, enda ratea sisi ndege bwana. Fanya biashara ya kuuza magari. Kiwango yako sio ya kuuza kuku kama mama wa Gishagi huko. Sasa ukiuza kuku bwana president, mama yangu atauza nini? Uko na kuku 1.5 million unasema hivyo bwana William Ruto. Wakenya wengine wanafuga kuku 100, 200 wanafanya kazi gani? Kama wewe peke yako uko na kuku 1.5 million. Bwana William Ruto tafadhali, wachana na sisi. Kura mali yako polepole na uachane na kutuambia lazima tulipe tax. Tax kama mimi Njogona nitalipa kama nimekanyangiwa chini. Kama nitawekelewa buduki kwa kichwa na utoe mfuko, sio mimi nitatoa nikupatie bwana William Ruto. Siwezi nikakatwa tax alafu tena nilipe tax. Hiyo ya kukata kama haikutoshi, enda hata wewe ufanye kazi. Mimi sitakuwa ati ninatoa katwa tax alafu tena nilipe tax and at the same time umefunga nchi nusu. Nchi yote umeweka wewe ni magaidi wako wanatawala huko. Ukienda Garissa ni magaidi wako wanatawala huko. Ukienda Mandera ni magaidi wako wanatawala huko. Ukienda North Rift ni magaidi wako wanatawala huko. Alafu sisi hapa unakuja kutuambia lazima tulipe kodi. Hao wenye wanakamua ngamia huko wakikunywa damu wanalipa kodi gani?
Kwanza rokota kodi huko North Rift, huko North Kenya, ndio utuambie tutoe kodi cha lazima. Nikimarisia bwana William Samoei Ruto na hawa mawaziri wako maua maua, tunawaambia kitu moja. Maandamano yenye inaanza na siku zinajihesabu, simebaki nane sasa, hakuna mtu atayasimamisha. Na ukitumia hao askari kusimamisha hiyo maandamano, usisahau hao maaskari ndio wanauliwa huko Kapendo. Hao maaskari ndio wanauliwa Kainuku. Hao maaskari ndio wanauliwa Garissa. Kwa hivyo ukifikiria utawatumia kusimamisha maandamano ya taifa hili, ujue hata mtu wa Nairobi anaweza beba bunduki kama mtu wa Rift Valley. Period.